Mwathani arogocwo. Ngeithia iyo kurumbira moko. Mwathani arogocwo. Amen. Amaritwa ni Alistair Waweru. Anaitwa Alistair Waweru. Na hamwe Yesu ni Mwathani. Yesu ni Bwana. Niatibere ileka. Amemhurumia. Akihonokia. Akamuokoa. Na thutha wa kuhonokia. Baadaye. Niatuurite amenyereire. Amemhudumisha. Na twaranite nani. Na kuandamana naye. Na niatibere ni muraka wa hakuhe. Naye akamfanya rafiki wa karibu. Na akamutua uteithio wako. Na akawa ni fast msaada. Mwathani arogocwo. Ona nidra gocaga itondo wako he muthenya wa umuthi. Na Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tuke nigetha tugomane hamwe. Aje ili tushirikiane. Wabere ni kumshukuria gado. Na shukrani nyingi. Ni todo ya mwatu shereje. Kwa matembezi yenu. Totile twa gomana na inywe. Mtu akutana tena. Ni tule na gado mimi na nyumba yako. Na shukrani yenu. Ndio kwa kile gado wangu tiliyo kwa mtu. Kwa ajili ya matoleo uliyofanya kwa ajili yao. Ni tule na bere kulia chapu. Wameendelea kula chapu. Na tutora tena horosio. Na furahia nini? Roho atakayesukua kanisa wa siku za mwisho. No mudhi akwari horo wa roho yo gathinya kanitha wa matuko ma kirigiririo. Na mara nyingine huwezi kumjua. Roho si nore kugurana. Maana huja na mapambo ya aina nyingi sana. Ni todo kuna kugemetio na magemi mami de betiganite. Na saa ingine roho hiyo inataja Yesu sana. Na roho si nore kwa mulu wa gai muno. Lakini Yesu alisema si yule aliyetaye. Noje soki wa tiyote na mambo itaga, maje itaga. Bali ni ya tedae mapenzi ya baba. Nono aliameka kuligana wedo wafama. Basi, unatunda la huyo roho ni kunena Yesu sana. Ishiyarone mwene ya rohosho ni kukwetaka Yesu maitamaigi. Lakini matendo yake ni agiza. Noshi ikoshi ya gulisi ya duma. Hivyo ujihadhari na watu kama hao. Wime nyele na hatu mwekoshu. Kwa sababu ni watu wa siku waliotabiliwa siku ya mwisho. Ni amu ni adu alia maradhizo horoa wa watu kumamari kerelio. Katika wakoli wa Thessalonike wa pili. Zini wa isku ya Thessalonike wa kere. Biri saba. Igiri kamu halikamu waja. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Lakini yuko azuiaye sasa. Hata atakapo ondolewa. Hapo tumefundishwa ya kwamba siri ya uasi inafanya kazi. How to do with the dili hiko kuni na mkawela? Ya, yaani, roho yule mbaya anafanya kazi yake. Roho mbure gani ni uramu tawela wago? Waore ni wago. Kuasi sharia. Na kwa hivyo, siri hiyo iko duniani. Na uregio shio iko kode. Na yule ambaye amezuiriwa. Na uleogile ligio. Ni mwenye roho huyo. Ni yule wei na roho shio. Roho huyo mwenyewe anaitwa mpinga Kristo. Roho shio wita wo muregani na Kristo. Mwenyewe anaitwa mpinga Kristo. We mwene niwe muregani na Kristo. Yani mwenye roho huyo. Mwenye wei na roho shio. Anaitwa mpinga Kristo. Eta wo muregi Kristo. Na mkarangia Yesu yani. Kwa pide Biblia kukui mpaka. Kwa soma. Hai tu dong eh, dia ada resum ni kawa, buaja, ini mukire buaja. Aku kalau buah hijau, dia wa leka, lalu ram tawi lah, buah onarin. Jadi lekure umur eh, dia dia uhau hijau, bonekin. Okey, dia akeh hijau, dia agak kalau eh hijau. Ini ori, ini orang Korea. Kure diwado, kalu ganio, kalu kagalu ganio, na kenu emuaga ni Yesu ora na namu
Kamehomo ya kanyewake na mwelie mwalie yeni. Siri ya uasi inafanya kazi. Roho wa kuregana ni ulamto yeni. Kwa hivyo, kuna kazi inaendelea. Kwa hivyo ulamto inaendelea. Maana hapa duniani kuna roho mbili. Huku dikui maroho mide, mekui na roho igiri. Roho wa Bwana. Roho wa Gai. Na roho wa Shetani. Na roho wa Shetani. Na tumesoma roho ya Shetani inafanya kazi. Kwa Roma ati roho wa Shetani yule ina ini. Na unajua hawa wawili. Ukamenya haya heli. Wanafozana. Wana seducing. Na ni magusha na giridia. Na maka ya nadugu. To seduce ni kuha. Kuboza ni kule kubuza karibu. Yani roho wa Shetani niara uha adu wake. Roho wa Shetani anawavuta kwa tuku wake. Na roho wa Gai niara oli adu wa Gai. Na vile vile kwa roho wa Mungu. So nwe hija wao nukile tiwe wewe mwene. Wakati ulipookoka siwe mwene. So nwe nadini yako. Manake ulikuwa nadini yako. Hebu shenjwa gino. Palikuwa na mafutano. Roho mtheru wake kulia. Roho mtakatifu akikuita. Akakupoza yani. Ile poza. Ya akakulete. Akikulete na kuliwe. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Iwe bibi arusi. Nigendo tuike muhiki. Na ile roho wa wasi. Na uwe roho ya wa kukaralia. Unapoza, una seduce watu. Ndiyona uha ado. Ili wawe bibi arusi wa Shetani. Nigenda matuikia hiki a Shetani. Mambo ni magapi? Mambo ni meni. Na Biblia ikisema inafanya kazi yake huwezi pika. Biblia ikiuga roho leo aluta wera ndio ukikaralia. Nani ameshakutana na wahubiri ambao na wake wengi na ni mabisho? Nungi yusema ni pia na watu gapi makija tukiwa ngokea mabisho kwa mali ya tumiki. Hapa Kenya si Uganda. Huko mwitu furu nini Kenya si Uganda. Umeshakutana na watu kama hapa? Ni yusema ni pia na watu tasio. Amen. Na pekina wadana hawajui hiyo. Hii ya leidho yuko mtu yuko mwosiyo. Mtu wapaya naongoze mambo ya kanisa. Mtu ukuru kamera kanungu togoni mwadu makanida. Awe na mke? Akuru na mtumi ya umwe. He? Mtumi ya umwe. Mke mmoja. Ili aongoze mambo ya roho. Nika na togoni mwadu makieho. Maana si mambo marahisi. Si mwadu mahubo. Si mambo yanaongozwa na kichwa. Si mambo yanaongozwa na akili. Mambo yanaongozwa na roho wa Mungu. Mambo yanaongozwa na roho wa Gai. Kuonya watu. Kukania do. Kukemea watu. Kukuma. Kuwafundisha. Kumagomi na kumaruka. Kuweka nguvu. Kumekea hinya. Kuwainua. Kumabaralia. Hiyo inahitajika mtu aliye na roho mtakatifu. Uhorosi wenda mtu ina roho mtakatifu. Basi niseme kidogo kuhusu roho wa uasi. Ali halini huru wa roho mregani. Huyo roho rohoshio anafanya kazi ewe laini lakini yuko azuiae none kali nogi dagiria paka atakapoondolewa injalili yake helio huyo anayezuia the antichrist mugiririria wa mpika Kristo bibi harusi ni muhiki bibi harusi akiinuliwa parapanda ikilia tuondoke lile karukata kaka huo tuehere. Sasa mpiga Kristo ataonekana kama vile mnaniona. Mulegani na Kristo ni akajia kuonekana ule tuone. Pale baadaye, Ngoshio, Yesu atamwangamiza kwa maneno ya kinywa chake. Yesu ni akaamuni na kuwe na hali shiko si yakando yake. Maana tutakuwa harusini miaka 7, tukakoroke iko ile miaka 1. Na wakati atakuja kama mawingu, na ile agasho kataleta itu, atamwangamiza. Ni akaamuni na. Mradi kwa? Tunaelewana? Na hata yule nabii wa uongo wana munafiro wa maheni atawa agabizi nwa kalina nilio lakini shetani atawekwa kwa shimo no shetani ya kikirima ambalo halina mwisho letali getuli na ni malaika moja atafanya hivyo no yosu kwa mtuwa ni malaika umwe miaka elfu moja miaka giri umwe maale Yesu wakija na kanisa na malaika jesuri na kukana kalina na malaika tukirudi hapa dunia tutakuta watu tukua soka ukwede tuwa akorado wanaendea kuzaa kama vile tulizaa hapo madina mea kukenasi ya notore tugeaga lakini no sisi ya tutakuwa na wake zetu tutika korona hatu mieitu tutakuwa na miri mingini tuwa korona miri mingini na tukae hapa miaka elfu moja tuikale huku miaka agiri umwe sasa shetani ya takuwa mefungwa shetani ya kakure muhe na katika ufalme huo na dini uoza machi usio
roho wa mpinga Kristo hatapata nafasi. Roho wa kulegana na Kristo na kuwarakanya. Lakini sasa noli na kuhakikishia yeye huko ina na manao yuko. Ego kila mikutano yenu mkiele ya siasa. Mwangi kesema ni nea anyo ya siasa. Kitu gani kinatangulia? Nikiingia hapa gerila. Sina maombi. Ni maombi. Hata anajua kuja fanya nini? Ukugatiria kero kwa hiyo ndio kuliko ya maombi. Baada ya pesa za county, pesa si Afrika ya majibu. Ukimaliza hiyo mkutano zinapelekwa kwa umalaya. Pesa ilika tu Roma ile. Inapelekwa kwa pombe. Igadi njoo ile. Inapelekwa kwa mambo mapaya. Igadi moja ni moja. Zinaibiwa sika hiyo. Kwa sababu kuna roho wa mpiga Kristo. Niambu kuna roho wa kulingana na Kristo. Lakini pasta ndiye aliyobeba mkutano. Naomba sasa ndio hiki ndio nimpasa. Sisi kwa pasta ukijua wa Mungu. Na hiyo ndio kitu kile kwa kweli mama yangu. Chini vizuri kuomba hicho. Naona ile kuhoya. Na ile pombe itakunywa siku ya leo usibariki Mungu. Ndio hili na nyoo huko mbele kama ngali. Wewe utajua wote tena. Na tukio hoi ndio hili. Na kwa sababu umegundua siri kubwa sana. Niamu wewe umeleta ndone. Lakini kwa sababu mapasta wanajaa pesa. No, niamu tukote nimeenda ngalia pia. Hawatosheki na ile asante school na maskini na matajiri. Makaiga na ile yes asante school wanaomba vizuri sana kama malaika. Makao ile mambo ya magemuta. Ili akarau apatiwe kitu kidogo. Ni kama na kia kunyeo. Hiyo ni roho mbaya. Usio ndo Mungu. Utajiri ulio mkuu. Tukutongoria munene. Ni kutosheka na kila ulicho na. Ni kuiga na kila aina tu. Na kujitenga kwa Mungu na kuyamulira Ngai. Hiyo ndio utajiri ulio mkusa. Usio ndugu togo ya munene ma. Miaka hiyo nimeongoza. Miaka ya togo letie. Muna ushahidi. Mwina uliosio. Wakati wa siasa. Ndio ya kampeni. Wakati wa nini? Ndio ya kini. Mimi nimetosheka na kile ambacho unanipa. Kuendiga na kila kile muhera. Tangu miaka yote. Miaka yote yote. Abao nimehubiri kwanzia 76. Kwa bei ya milioni 1.5 tatulili ya kwanza itunge sana. Nimetosheka na kile Mungu alisema ndio yangu. Niiga nini na kile Ngai amulete kigeko. Na sijaribu ile umenipatia nifanye kitu. Na ndakuki kili kio muna ya tiamute wina. Maana najua siku moja nitajibu kila jambo. Niamenya kambuke nyombe ya karo masoki siulia. Kila jambo. Agasoki kuri ya maudu mwode. Nitajibu. Niagasoki yo. Dogo hapa kubwa. Mema nini kana mema nini? Basi tulikuwa nasema kuna roho mbaya anaendelea na kazi ya giza. Tuku gaku ina roho mbaya inaendelea na wila wa aduma. Na wewe lazima ujihadhari. Na wewe kina wewe nyelewe. Ako katika vikundi vikundi. Ei kundi ni tofauti. Ako katika kubato. Ei kundi ni sio kubato. Wengine watapatiwa pesa na watarudisha. Agima karuma bia na matisoki. Ama hakuna hiyo? Anatibu. Na wewe ukiwa Mkristo hapo unafundishwa njia ya kufanya corruption kidogo. Na wewe mtu wake ihali ukakao bidii ugumania hanini. Sasa unavutwa padiki. Ukaikora okay, mwenoo yote. Kuna nisikia? Ni tunajibu. Hii roho ikia ufanya diving, kuingia kwenye maji, uwezi kuona. Roho hiyo ikiraga na vitamaa hiyo ndo utakiona. Nafanya kazi ya. Ukamtira irani. Roho huyo anafanya kazi ya. Roho sio kitu kinayo. Ni vizuri ukweli nani utakayemtumikia? Ndiwe ego menye ugutungatira. Mungu ama shetani? Gai kana shetani. Lakini Joshua akasema. No Joshua kiuga. Mimi na nyumba yangu. Mie na nyumba yako. Utamtumikia Mungu aliye? Tuko mikira Gai ndio moyo. Ni uamuzi unafanya. Ni tu uamuzi wa tuwa. Unafikiri siku za mwisho hakuna hatari? Ongeje mtu kama babu zote ni wote. Kuna hatari hiyo kubwa sana. Wote ni wewe mbona nema. Lazima tuangalie sana. Naomba inatukoke maigo. Makanisa yatavamiwa. Kanisa ni igagwero. Yatavamiwa. Ni ila koro na ibukewo. If invaded. Ni kahibukewo. Elements. Ni kahibukewo. Godless elements ni tabia ambazo si za Mungu. Metuweta yao gani? Watu wanafikiri mashine hizi mwana uweke kwa ya mzuri sasa roho atakuja tutamtisha. Aduma isi hii miko ino basi nina kwa ya nene roho na umu wakio. Waibadi kama hawafanyi saumu. Ainima yako matakuta mamoko. Matae kwe higa hiyo. Matae kwe higa. Wanakuja tu wamezoea Mungu. Mamu kana kumenyela Ngai. Mungu asikii hizo kisiba. Okay, kwa shoki mwiti kinegela Ngai. Mubili moja alikuwa na kwa ya watu elfu moja. Kuhimu hujio mwale na kwa ya dogiri. Emwe. Kila wakienda kwa ushindani maadhi ya mashindano ile wao ndio walishinda maana wao ni wahotani kila wakienda wanashinda oh hii maadhi makahotani
Siku moja Mungu akakuta wewe mhubiri akamwambia leo nataka twende mbinguni. Mo tungete vya korona ikai ya kiromo de la tungi matuini. Sema ukupe. Naona huru kwa mmoja. Kamwambia Mungu, akumwambia gani? Tunaenda mashindano. Tuna mashindano mawili. Na kwa yako ndio ushinda sana. Na kwa yako ndio hota na kabono. Sasa nifanye nini? Dure na nini kesi? Kamwambia tutaenda. Ugiele tuambie nawe. Siku yako ya kwenda ime? Mwenye wako wa ugiele kwa akamwambia tukifika na kimwena tuwaki nyari takubali uone dunia na kwaya yako siku ya ushindani leka kweka anya uone kwaya kwiki na kule kisidana takuruhusu leka uwezi kenya kaeda na ye mage kipie ayutuka ni abuloka siku ya kwaya mwena wa kwaya akapea, akakubaliwa kuona akiheoka anya kare kakuona kwaya na akakubaliwa kusikia na akiheoka anya kakuibua wakaiba makina nilikuwa naona watu wamevaa vizuri sana niona watu wamehubita wema lakini ile sauti ilifika biguni no mugabolewa kinyama tuile ya watu gapi ni watu watu atatu huko si huyu bisho mliaita shujaa ngaita hiyo na mtu kete leo mwezi ya shujaa Mungu ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wako na Mungu wako niika iwe Ibrahimu wako na wako na yeye husikia tu kile kitu kimetoka kwa moyo wa upendo. Na iguo la kile kimetoka roho. Watu wangu walisikia kikundi. Maigu kile kwa watatu wale ndugu. Akamwambia Mungu nimesikia watu tatu. Akionia gari ile ile mega kwa watu tatu. Hata ya mka wako haiko. Ana wa mtu ni kwa jao iguo hapo. Mka wako alikuwa mrefu sana. Mtu ni yake alikuwa kama. Sasa so, ndio unajua kuchagua si unaona. Na watu wote ni moyo kwa Madonna. Sasa leo sauti ya huyu mka wako haikupita. Mugambo wa mtu mwingine akiona ndio imeka. Maana Mungu hakependa sauti ya mke huyo ifike. Gaida gete mugambo wa mtu mwingine aliyokija. Maana haifai. Dagia wengine kwa hiyo. Wengine wengine wote. Aya giobe. Walikuwa wanashughulikiwa na roho yule mbaya sana. Maana tukata wale roho ya muruma. Na hakuna mtu atumikie Bwana wangapi? Wengine wengine tukata na adhamaki yeye. Maana lazima apendeze huyu. Ukikeni huyu. Ama asimfurahishe huyu mwingine. Ukina angalia yote. Roho wa uasi unafanya kazi. Roho mulega ni wewe ile. Lazima ujiangalie. No kinyawe huwe. Wakati ndugu yangu Michael Kamau alikufa juzi. Ile ya mbono wa ile Michael Kamau huti eh. Yaani yule tulizika huko Waroga. Ule tu andikile kule Waroga. Hakufa na jamii yake. Dadile na nyumba yake. Tulimuzika yeye. Hadi kiwe mwenyewe. Wewe na mimi tunaenda kila mtu kwa nafasi yake. Oye na ndiye tunaji mudu kanyaga yake yake. Kitakulia huyu mama Kamau nitamtangulia. Uliogato kwa hiyo kimeno kama unye. Atujui ni nani? Matino na kwa hiyo. Lazima ukiangalia sana. Wewe huoge mno. Hii sauti yako na maombi yako hiyo ikifika kwa nani? Ndiye na mugambo wa kuna mugo. Yeye mahoya makuma akijana ngai. Ona hivi akuhera ngai muda hera na hivi. Hata wakati wa kutubu hutubu kwa mzaha. Ugemenya ya ngai zero ugeka tu roho kwa wakati kaja hapa. Huko kwa mwenye ushio. Ukizoea mzaha mzaha. Au kile mbogo kingine. Utanunuliwa kingine. Radi go? Unanielewa? Wewe na ndo mako ulia. Kuna watu wanakupoza. Wena roho na mta wea wako ulia honoki. Kuna roho ina wapozo waliokoka. Roho waregi. Roho. Waregi wa ato wangyora mta wea wako. Ile ya kuasi sheria hii kazi. Na nehi hile ya kuriela. Ni nafasi yako nzuri. Ureji hile ya peto waki uwa. Wewe wafikie kwa nini peto ukasema. Uroraha mwenabia siyatu. Wewe potea pamoja na mariyala. Wewe kia lageto wakakene namono. Huyu ni tajiri mkuu. Sai Simeon. Simeon alikuwa tajiri. Kale kutoka alikuwa tajiri. Todokele na kifaina enablement. Uhoro wa osha itani wa weka divination ya maungu. Alikuwa na nguvu za kishetani za kutimiza mambo. Na ni arale ale mura goli kwa jorwa. Na alikuwa mchawi ambaye ni maalumu. Na nabii ani.
na alikuwa tajiri. Akiondoka na akabatizwa. Akaokoka na kubatizwa. Ndio ndio nimesema Mike hivi. Alipoona miujiza ikatendeka. Alipoona nile. Akasema hata mimi. Ado akiona ado makiulio roho. Akaona watu wanajazwa kwa roho. Ni hiyo hiyo ni kumhepia. Nipeni pesa hata nipeni roho huyu na mimi nipe pesa. Akamwera Aurora na biashara. Petro kumwambia angamia kwa pesa. Ile ya hiyo sasa hiyo ana kuniambia. Wadhani kalamu zake Mungu za nuru. Okay. Tatarahu ngere magi huo huo bei wake. Hesabu makazizo ambao anaweza kusimama vile katika nchi yetu. Tuyo kwa tine Mungu. Tupo katika hatari kuu. Adu marorete pia. Watu wameangalia pesa. Adu marorete kumo. Wanaangalia sifa. Adu marorete maurumu hao. Wanaangalia yao. Matireda kurora mwadhani yule wakwile matarafaini. Hawataki mwangalia Yesu wali kufa. Na matireda kumutuga tena ta mwadhani wama. Hawataki mtumikia kama Bwana wa kweli. Wanaenda kwenye hindi shiote. Wanaenda kila kitu. Hata kwa hiyo kihato naweza buzu ufagio gotire kama kama kionekato hakuna shetani atakayetisha kwa ufagio ono kihato maika maika na nyoka hata ufagio nyumba yako mara ngapi hata kwa hiyo tu wenda chupa naweza kuguzia maji ndani atendeka waita gogo kwa maika die ukimwona maji yake shetani mapagione mae shetani atishi kwa maji shetani bure atia na mtoreo wako yake roho maisha yako ya kiroho unayafanyiaje unayemtira kai naje hana unajitolea kwa Mungu vipi wewe mwenyewe propagate truth in your life jizoeshe wewe mwenyewe mambo wewe mwenyewe mambo jizoeshe ukweli ngaenda ushiareke mtuko wa ama ili uzalike maundike ile hapulka ya ukweli roadi mshu wa ile mshu wa ile umeenda kwenda kwenye msui eh Kwa hivyo wika kiyo? Kuna sui. Anatibwa? Mene nyuma. Kwa hivyo wikiyo? Kuna rushwa. Ukasha wako, ukasha wa shenwa. Inanejea nyuma. Ukaikiyo? Kuna rushwa. Ukaikira muwako hivyo kane kiyo. Kunaikia katika hili hali ya kufurahia. Kwa hivyo wikiyo? Kwa hivyo nyoe. Kwa hivyo kufurahia sasa? Nyoe. Nyoe. Niko mbodo yuta mutuko wama. Hayo ndio utakizoesha hulka ukweli. Nikaenda ongea na mutuko habit. Ili iwe ni hulka yako. Habit yako hoya. Mungu akajalia nini? Tabia ya maombi unajifundisha kidogo. Nikaenda ongea na kwa rajia mama, Mungu akajalia nini? Ili uweze kuongea ukweli ana kidogo. Unaendelea kuchochea. Kwa mtoto ukimwambia jambo, oko ndio ikicho kaura alimwambia jambo no. Kama hujatimiza unampigia simu. Kama yeye ndiye hata. Naambia sijatimiza. Leo habitio yashareka ndani yako. Ile huku ikizaliwa ndani yako. Huko ikera ndani yako ikoke akai. Utaingia katika neno la Mungu. Ile kiuga atereni. Ninalosema. Ale ala kura. Atakaokoboa kuna. Atawakoboa kuna. Haleluya. Amen. Ale ala kura. Atakaokoboa. Akakura kuna. Atawakoboa kweli kweli. Mtu imenyelele roho sio Mungu. Lakini tujichunge roho mwanzo. Sio ni hao tawela wake. Yu kazini yake. Maikodoma. Mathayo 24. Mwari lano. Matayo 24 mstari wa 5. Uone mauruma matuko makuli gerilia. Uone mambo ya nyakati za mwisho. Hato mada akire ila kwenye nene. Nore kee kwe. Wacha ni kupi watu wanacheza. Tarungu genjo ulia kori ya mito isi ula kula adinabe. Ukiniuliza yungu mashariki ya kati kunaendea je. Akurdi malaho urole taki. Wakurdi wanatuangwa na wale watu wataki. Na urashi ya ikarete haha ikienda kukontrol maurumalia amerikera tigire na kuu seria. Na urusi na kariya ya mwe umarekani ya meata seria. Na kwa kore ya eshi ya nondikorea na heka mwle mikeho ka nondikorea kwa urununo. Barani eshi ya na nondikorea amekuwa mwana. Karazo na kaido na kagire itio. Anatengeneza makopola liyo kakazo. Ureshi ya ureshi ya shio nila norekoli. Wadhania kwa nini? Ureshi ya ureshi ya shio wode wade weke. Bono wazi huu wote umetoka. Mweleke ile bala ya katato ya ade. Tuwelekea vito vya tatu vya dunia. Ile ya gata hito na nune jesu. Itakayo saidiwa na yesu vya tatenganishi. Todwe kagaruka edhie kwa israeli. Itaingia mpa kwa ona israeli. Na kwa jesu onekane tumetio hikine. Na ya onekane yesu kwa ona israeli. Kwa hivyo ni matayarisho. Kwa hivyo tuka kino matayarisho. Mako heli ya muhiki. Ya kumonoa biharusi. Na wano kumoku na marala hero ito. Na wano kumoku vitu tu. Oto le hekaro ya lehiwo kweli ya boli, kweli ya tutura. Kama vile hekaro ya hekaro ya metunusele maniye tutake veroyo. Jiwa. So iwa niluja hekaro ya hake. Ilikuwe mabana. Yako wa erau. Ilikuwe mombezi. Tono kainia mwerete na inyumu kukoka nyumbe no muhoe. Yes, Mungu alisema mkile katika nyumbu. Na mwenye hiye. Na mwenye nyeke. Nye nani. Nami. Neka iwa. Nitasikia. Noko kutile kuna neka yuri ya foro yuwa nyumbu. Kama kuna mfuwa nitawalete katika nchi yenu. Nikio Yesu wa mahoro wa mshari sambe ni nyumba kai muto nyumba ya wane hapo wane. Niposa Yesu alipuwa tuwaka niwabia nyumba ya baba yangu ni nyumba ya maombi. Now you are the temple of God. Wewe ndiye hekalu ya Bwana. Is every member. Kila mtu. Uliawele ni wake na ya Kristo. Ambaye ni kiungo katika mwili wa Kristo. Is a living temple.
ni hekaru ilio hai leu hekaru na nuwe lahe kuwa ni shaitani hekaru hii na hito na shaitani ngezo utega mawira meri na hayo na mwizi ufanya kazi tofauti wa utumale ya dunia na ya Mungu kata kata haleluya haleluya lega kata tumange na mwako ya shaitani mwere ni wako usiwe makawa ya shaitani katika mwili wako urege kata ya Mungu waleka gatu ale kake ya kamuteiko mtu wa kikataa mtu wa mauru tutakini tena na mutumio wako kuna mambo wapeo siya ushirika yake na bibi mauru maria maka imama ya Mungu wa kweli ile tibia na mwana degi sini yake ndani tutini tena kena mwuru wa siya ushirika kwa kena yote ni makwa ni yake jikaka imeka ni mtadea Mungu vema taonea jikio ya kambugela mwuru manake ni tena mema kupitia mwanana Mbori ya itala kame nilu wakwa. Akamuwa damu kama msalabani kwa jini ya. Lakini kaneogeala kame kia lekiya uiteka. Ahadi ya damu ilipomuhika. Nikio kechi ya laka mwela watena na. Uzao zima wa mile. Kukwa niku kuru wakole etu wa. Waikiwa linunuliwa. Ila adhokia dogo hitu na Jesu. Nizihaibu rafiki wangu nesu. Kareke tuwane matuko makoni geria mauruma kwa nekara. Tuwane ya kanisa mwisho kata upatikani. Hasa neinu wama kanina. Hasa kanisani. Niku koneka na yoto imwe juru muno. Utakuwa na mambo maovu muno. Na adu kuregana meria mao. Na watu kukataa dhambi zao. Na leo mmakera kumba kanisa mpaka wote. Na kitabu hapa kanisa. Presio ndio kanisa yamo dai. Sasa nafikiri ndio tukataa. Kanisa sio na sie go kushia kero wana issue ya GSC na PC. Kanisa ni dawa kwa. Kanisa zote zilizo hapa chini ni za Bwana. Oge mio mwanavunjo. Yeka moja na fundo. Ukifika ni nyumba inafunjo. Ona kaino akurega. Hata Mungu atakukataa. Omeia mareore kangawe kora tutikalete na. Manake dhambi zako zimeondolewa. Ona Mungu atombire ni amwana. Hata kutukotoka ni kwa Bwana. Ona asemwe ni amwana. Hata asemwe ni wa Mungu. Ona pepo ni amwana. Hata pepo ni wa Mungu. Kama uto uramenya kaina yako ijua. Ujue wewe mwenyewe Mungu anakusikia. Tika kuaragia tatu imoju. Waache kunena maovu. Ngeza kaya kurani. Hili ubarikiwe. Toma tuku makori gireria. Nyakati za mwisho. Mwuru wala yakea otona kauru kaiga nongwa. Agadho kamu na ukera. Hidirani mwuru. Watu wana jitafutia haki. Wanaendelea kuwa wabaya hata zaidi. Mathayo 24. Mwari idhanu. Mathayo 24. Mstari wa 5. Niko doma. Mwukoro aduwa ingine maroka. Mwetuwa wale tuwale ya kwa. Mwakiwa ati. Mwene niye Kristo. Mwemei. Mwema. Na maheti ni ya aduwa ingi. Na ni maibuwa ka oho kwa wabara. Muka ibuwa ka oho kwa wabara. Na abugiri diyo. Na asio. Menyai ikumu maka. Ngo koro maudumashio. Matike higiko mataka aki. Norele. Nireo stikini. Orurele. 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 Nogo okire la rure ya rumi. Ekato kini ya u. Ikato. Tengo kero la international news. Ukiangani hapa za kwa taifa. Walio na mniki. Leke na kuruwa kura na abela. Ile ti maandamano. Ulaya ni maandamano tu. Mara shina lido enoja kuhi shina la manyo mbanate. Nia gogo ni mara kile iku shina. Hatu wazungu wenye wanaendea kuchoma mahali yao. Ta maandamano marari Hong Kong ni madu wa zomu. Ule Hong Kong wa somi wa ifanda. Marado kengi iku shia koro muno. Waliharibu mahali yenye na mara kubwa. Kura ni uhadhara nene muno. Hasara kubwa ilipo ipatikana. Huko Afrika Gine kuna maandamano. Afrika hapa Guinea kuna maandamano. Lebanon na Korea Middle East kuna maandamano. Mashariki ya Kati na Lebanon kuna maandamano. Huko ya adwa hoda nende noro kuna nyumbeshi mali ya kila maandamano. Nini ya chega chega hata kaidia tutaki. Unajiuliza ni shida gani wanaharibu nyumba nzuri nzuri kwa watu. Kuduro kwa kile marashi momora na dege mali na makicha ya imara malishi ya buru jushu. La pili wanapomua nyumba zile kubwa kutumia dege wakafuta. Ni bana wewe wewe na kera wewe wa matura. Ni katika miji mikuu. Nekeke ubugere lio sia hapa. Tauga ubugere lio sia hapa. Ubugere lio sia hapa. Nero ni wa kona ya Yesu yake. Ni ishara kwa ishara Yesu kali. Yo baka. Sitaze. Tiga kwa ikeria makuru mama mata ni magai. Waje kuingia katika vikundi ambavyo vina uungu.